Huyu Lee Kinyanjui alikuwa anasema nisikuje hapa ati kwanza niombe msamaha. Kama kuna msamaha unatakikana, watu wa Molo waombe msamaha, Lee Kinyanjui akuje aombe hiyo msamaha, kwa sababu babake mzazi dio alikuwa mkuu ya majeshi na mwenye polisi katika Kenya mwaka huo. Na kila mtu anajua, si mnajua baba yake? Hakuna mtu ajui baba ya Lee Kinyanjui. Kama kuna msamaha, kama kuna mtu anatakiwa aombe msamaha, babake ndiye alikuwa in charge wakati hiyo, akuje hapa aombe msamaha. Tumekubaliana? Na mimi niseme, wewe Lee Kinyanjui, kuja upigane na Susan Kihika, shida yako yote imetoka kwa hii msichana mdogo. Huyu ndio anafanya wewe hapa lalala. Wewe ndio unazunguka kila pahali. Your problem is here with Susan Kihika. Come and deal with your real problem. Me, I'm on another league. I am in the national politics. Mimi nilipewa running mate. Wewe ulifanya interview ukakuwa namba 10. You cannot be in my league. Come and face Susan Kihika. She is the cause of your sleepless nights. That is why you are unsettled. Wewe kama uko na shida, kuja pambana na huyu mrembo. Na huyu mrembo amepagana na raia, atakunyorosha. Atakunyorosha asubuhi. Amepagana na raia. Wewe ulisahau raia. Hakuna kazi umefanya. Umekuwa ukifuata kitendawili. Ground ilienda. Si ground ilienda? Huyu Kinyanjui ajui ground ilienda. Ukifuata kitendawili, your ground went away a long time ago.